tunamsubiria shemeji bwana. Nikipiga story maana sawa mawili matatu atakuwa mwadia. Yeah. Na natamani sana nimuone. Atamuona bwana, atamuona. Na naweza kusema kwamba karibu sana. Ndio. Karibu hapa town Pretoria. Sio Pretoria bwana. Hapa ni Cape Town, Kigoma. Cape Town. Unaweza kujaza hata ni noma. Fresh tu. Kwamba pote nitakutembeza na mambo yote wala usijali, pote utaelewa. Lakini kuna issue ambayo nilikutakiwa wewe uniambie. Maana jana nilikosa muda, maana kidogo niliona kama vile bado na miasira asira. Kwa bado hauko sawa. Kwa nikaona kwamba siwezi kuuliza, naweza kujikuta labda na kuharibia mood. Nikasema basi hivi ambavyo tuna chance kidogo kukupiga piga story hapa. Ndio nikataka kuniambie bwana. Shida nini? Kwa nini umekuja mkasirika, umevimba? Shida nini? Tatizo lipo. Ya ndugu yangu nikwambie, ni story ndefu tena sana. Yaani katika maisha yangu naisi inaweza nikaseme ti nimweta nina vitu vya kuma manga lungi manga lungi vitu vya londa ndugu chane. Kama maisha yangu mimi, kama maisha yangu yatafikia kuharibika, ngabone bula mubo chokone ushibi wa changia obo wa mulu mango oba mawane. Kama wane mpaka ni mujutia mbaka ina lugungwa na ma eteoja mbaka bito binalo etani nao undoko chane vya kibito vya kumamanga. Tuanje mange mambo mampya zaidi sana ni uitengeneze na naachwa no tolongi waungu wa dina nike mawane zaidi sana lotumela vito vya sona pengini uchukia lakini nike asilimia chosi na shi bireke bishe vio vitu nike kwa vio no au ondai nike ondai uike ondai lakini tana ondai. Kaza na undai ni u. Ni okel kwa balulunga na manga. Mbona tomo amini ya mane matambo sasa. Eto ni mbona. Kwa amini ya manga na amini. Yani wa undi na makini nyo oki. Nga nasaka ni lumbakono nyo oki. Eski ta wiki nga mto anabile meshi wa sona lakini lonsu kwa kalu. Ani yoto anoto lakini nyo oki sasa. Sasa ungwele lai ni ono ni mwele. Nike ma uba didi. Ukalu akabisa. Eno eni mwele ini wake mwana ini. Ukalu. Kwayo. Etuenishi mutaka ni uone zaidi sana utum empango. Tobe ya mumba kulia ele mwana, ele mwana emanga. Na sinataka zaidi sana wani mwana abe ya mkulela onge wakati inese kena ike. Mwana kyo basta ili zaidi sana apate yuke ya seke na nyaki. Asa tuna babi ino, pengine ana wana bose pia, etu changia. Bose? Omwana kipe kana bose. Inolongele aya katili nyoto oki. Inesa miyoto nyo oki tatizo, ngana saka lulumbukalo nyo oki. Omungulele nyo kia mangieta hii. Eta ni uwele. Na uwele kila etu umbe na lukimba kitu mutakielewa hini. Sawa, sasa yusu nga... nchua lichotola hini mama hiki. Au wacha nalo. Au wacha uchuende hini. Niki ni uwele. Niki. Umbola vile. Ngabi hili tu ishi umboka wani. Baka ni mwanda pata baka. Obe tome jali mwana. Mwana ulia. Wacho tupele. Chano tu ishi umboka u. Mwetenda? Sina ba asha talomu lusuku hini. Longi ni ishi bomario hini.
Hey, adisi njo. Etani owele, etani owele. Mama nitake wabi. Hey, adisi. Etani owele, etani owele. Etani owele, adisi njo eleza. Tega, tegu, wabacho tena kitandawili tega. Nike ewe tandawili na shia waki etani. Nana na shia waki isaka me ewe tandawili. Sina basha. Bumario. Hey, hey. Hey. Ujimuru chise ii nisasa. Shili na muise ami. Kwa hatu sio tabili. Kwa hii mchu ya na wetu. Yani wachanga njine kwa zana yu. Ini niyo shibu mario ini. Tamea ini basi. Nishimo eshele pendekezo nosu. Mbakana mwina onda obi. Sao nisio itabili. Aya. Lakini ila itenda kalonge yu yu. Ini sina wa shi. Ini niyo shibu yonu wakati. Ini nileo kila yetu. Sawa tatabi hawa. Seke wa kitu. Kwa hiyo otu mpango. Ongo ni mutaka tuishi amboka yani tuishi yani ma, yani kila eto yose ile yashi mtume ila yoshi mchumba alamba kama wani yani yo uwa sai ni eto noto kwanza mienda acha forma hizo tarehe nshela zita nzukulo ten noto mienda acha foka tangu masavu na enge wewe una tena mauta tumeni mwenye ni simu fifi mauta ma na njwele nataka ni shingo ah efu 30 onji kere anaye mauta hey. Sasa, topa tani. Ha, okay. Ali yoto no to. Ungwe no makini. Aye. Nde na ondo bange onda ini. No to. Kondisyo, shata kafuyo. Makanyo kiana ele, ino no hila banda naki. Tonga. Sawa, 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 na wacha. Ni ole kiusala, toshi kiusala. Mchini la bifu na nyonki, lakini ana anja ini. Ibe no mela oito ondo. Uongi anja lono lusu kwekyo tabia yi nyata nyata ovyo ovyo. O, ele, e. Ora lo gine biangere shimagonyata neni kyobanti fo op tolo tupile ne weto nimakola anyanya okie kwanza walo kyombere obejwa omo kondela obi mwana omo kondela nyoki sawa sawa byosi bibo lusuku beni sasa ndo watani nibo fula ni tango shingo na mau ofula lusuku beni katango macha sabuni eh ata kama ata kama ata kama okala na mesele obi apo nyagara No, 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 no
Ndomero shikondei, oshimbele.
sawa kungi kwanza kwanza vitoa fatilo ndo kama mambo wao ndela machana fatilo wapata kope ngene ni hii strategy kidogo mtu afuele ni raha eh hivi wanaenda na mani maishi ni naye itenda vivo dina itenda vivo wanaweza kichema nataka auto umboka ina uonda teke ma ma hivi lele ni kabisa pano manyani mboto washisangana mtu ate dini mati ya uchakola ni wa uchakola dina wane dina tomona dina dina Was she killed? Nyocho buchiwelo cho seki wa kito ange unabuti ni nlomi wa dina ndugo chane usheki etonishi mutaka ni ogwele ni osongole pia na suku chosi baki otena ni ugwe washa songolo wachule nansalo magwe na ashi kiungwela masheki emiso ese eno eki angene manga epindi mwene ombalo ego ombala kini obe akila etunale na otu kabela miteteke leyose zaidi sana ishi mnumbese alakini vechuba langansengi valo bela ichu miteteke le ni ya kinyume na akilo nubusuku tuwe chintabu ise eki angena lakini batu iba kalole iba yasona sase etu nishi nishi mutaka ni obwele ndo kuchani iyana na dina bole iyana na nyachoba nebana bole apana tu chuo chana bole yana na nyakio bane bana bole sikio wetu wana shilela na shina wa chata luzuku lomwa ne mwana anjilelo na ungelo myana wachi angali ine seke ne kinzima ine anwa manda na chuba shina ba yani shina basha na shina wacha na sikio nga una bashilela wane mwana tin ni na bashi ilela ine seke wake hongwa kwa yana na wane machiboli yana na ne familia bole hapana chomone obi chanzo ibela ne yanendo yana kabisa yana na kebole ni sheki na mpango sana waso na obe lakini niki nabu usungula nanga tuongwa zlo usungu basi ngila abele no changelele ni sheki nabu anda bato yani bisambu sheki babu andaliwa but true boy yotumile eto yoshi belera ke mbobe bola mubosa no manda na chuba anka wataka obe ale mbe doko chani yana no ne machibole nanka wendele yanake ndoko chani ma uyongo masichungwira masheke biso mwana mwanangu uliko umepitia magumu yani hayo ni magumu mwanangu ni mtihani ambayo kwa mwanaume yote akipambana nayo lazima ajikute kwa maana anakata tamaa jamaa mwanangu ikawaje sasa ikaendeleaje hiyo ndoleni sasa uneta nini bila tu twikini hata kondo shia umaze na singi dina mbake wa boka lwabi dina dina kaka kata nguo ine sasa ili dino mbono wabuka luwama angabibo mpaka ni mwando upika nasi yenu wabu blokini nina lakibile nefunusu kwa soma ninge nituwa ngele dina umondana nye
Ushafika nyumbani? Acha mambo yako bwana. Sisi tunakaa hapa kwenye jua tunakusubiria wewe afu kuna deko ushaondoka. Haya bwana, baadaye. Poa tunakuja. Haya. Wewe. Twenzetu, ashafika zake nyumbani. Kumbe ametukalisha hapa kama nani mahindi hapo. Twenzetu.